Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Ninanyenyekea tena kuja mbele yenu nikiwa na maneno mawili matatu ambayo Bwana Yesu ameniwekea mzigo moyoni kushirikiana nanyi ili na mimi pia niweze kupokea, nikaweze kusonga mbele katika safari hii tunayoenda hapa duniani siku hadi siku. Jaribu tembea na Yesu. Ninaitwa Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Asante sana kusikiliza. Tafadhali ili mtandao wa YouTube uweze kuwaonesha message zetu watu wengi zaidi, tunakuomba usubscribe na kushare na watu wengine. Utakuwa umesimama nasi katika kuifanya kazi za Mungu alizotuitia. Nina ujumbe ambayo Roho wa Mungu amekuwa akiniuliza hapa hivi karibuni. Na akasema ninaomba uongee na watu wangu wale ambao nimekuitia wawasikilize ninayowafundisha, kwa sababu hatujaitiwa watu wote. Tumeitiwa baadhi ya watu. Hata kama ni mmoja au wawili au watatu. Swali limekuwa linajirudia ndani yangu na Roho wa Mungu amekuwa akinitahadharisha. Je, upo tayari ukiitwa mbele ya kiti cha hukumu? Je, upo tayari ukiitwa mbele ya kiti cha hukumu? Na masomo mengine yamekuja kutokana na hili swali moja. Sio tu hapa karibuni, bali kwa sababu moja au nyingine nimeona kama miezi mitatu, minne, mitano, sita iliyopita, shuhuda zinazofanana, maneno, mafundisho yaliyofanana yamekuwa yakinijia mimi zaidi kwa upande wangu. Kwa maana tunaona tunapoteza rafiki. Nilipoteza rafiki yangu wa karibu sana ambaye nilikuwa ninaomba naye karibu kila siku. Huwa ninapenda kutembea, nafanya mazoezi kwenye mitaa yetu hii, naye anakuwepo kwenye simu kule alipo. Tumetoka naye mbali kidogo. Kabla hata sijakutana na mtumishi wa Mungu tulikuwa tunafanya kazi mahali pamoja. Alikuja akaondoka ghafla baada ya Mungu alinipa neema, kusema kweli ni kama ya kumuaga, kwa sababu alinipigia simu wakati anaumwa. Alituma ujumbe kwa simu kwamba anaumwa sana, anaomba maombi. Roho wa Mungu akasema, huyo usimjibu kwa message kwamba utaomba, mpigie. Japo unajua hawezi kupumua vizuri, hawezi kuongea, mpigie. Nikawa namsikia anasema amina amina. Tuliomba naye. Wakati wake ulikuwa umefika. Ilianza kunishtua zaidi, kwa sababu mtu unaongea naye kama jana juzi hivi, unakuta kesho kutwa hayupo. Watu wa Mungu, tumelisikia ili neno muda mrefu kwamba Yesu karibu anarudi. Na Yesu karibu anarudi, watumishi wa Mungu wanafundisha. Ninaongea na watu waliookoka, ninaongea na wateule. Yesu akituita kuna makundi matatu. Kundi la kwanza, kuna wale ambao watalala katika Bwana. Yani wataitwa mbele ya kiti cha hukumu au watatutoka hapa duniani kabla Yesu hajarudi. Hilo ni kundi la kwanza. Ndio maana tunasema wamelala katika Bwana. Yani walikuwa wameokoka, wametunza utakatifu, wameishi kwa kufuata neno la Mungu, wamempa Yesu maisha yao. Hao wataitwa kabla, watalala katika Bwana. Hilo kundi la kwanza. Kundi la pili ni wale watakaonyakuliwa. Na wale wanaonyakuliwa ni sisi ambao tuko macho sasa hivi, tuko hai. Hatujui either tutaitwa mbele ya kiti cha hukumu au yani meaning tutaaga dunia kabla ya unyakuo au unyakuo utatukuta. Na unakuta watumishi wengi hawaweki mzigo kwenye mafundisho ya kutayarisha watu katika eneo hilo, kwa sababu kila mtumishi wa Mungu ameitwa kwenye kitengo fulani. Na watu, kundi la tatu watakaoenda mbinguni, ambalo mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu unayenisikiliza, ninakusihi sana usipende kwenda mbinguni kwa hili kundi la tatu. Ni wale ambao wataingia kwa mateso. Yani wameshindwa kulala katika Bwana, Wameshindwa kwenye unyakuo wamebaki. Mtu ukibaki kwenye unyakuo kuna sababu umebaki. Iliyosababisha umebaki. Ninamuomba Mungu kila siku anisaidie nisije nikaachwa na unyakuo. Kama mimi unyakuo ukija mimi bado niko hai. Na unyakuo mtu asikudanganye. Alisema Mungu alitakuwa kama vile kufumba na kufumbua. Kama vile mwivi ajavyo usiku. Eh? Usibaki kwa sababu wale watakao pona kwa okolewa kwa mateso, ina maana mateso yatafunguliwa hapa duniani. Na mtu unaulizwa unamkiri Kristo au ndio au hapana. Wanakata wanachokata. Wanachoma wanachochoma. Mateso watakayokupa, kama watakuchoma kwenye moto au watafanya nini sijui, watafanya vipi. Tunaomba tusibaki huko. Na kitu ambacho nitakuwa ninaendelea kuzungumzia mpaka roho ya Mungu akiniambia hapa imetosha acha, ni kuna jinsi ambavyo inabidi tuelewe. Inabidi tuelewe neno la Mungu kwa sisi wenyewe, sio tu kwa kufundishwa. Ninashukuru Mungu kwa wale ambao mnafuatilia mahubiri. Ninakuomba kitu kimoja, nikutahadharishi. Mitandao, teknolojia na mfumo wa maisha siku hizi umewafanya wengi hawana muda wa kutulia wakafungua Biblia yao. Ndio na Biblia yako kwenye simu. Tafadhali chukua 20,000, chukua 30,000, chukua chochote kile ulicho nacho, unachoweza. Kanunue Biblia ya kufungua, mtu wa Mungu. Kuna nguvu katika kile kitabu kwanza chenyewe. Kina nguvu yake tofauti. Kina upako wake tofauti. Nunua, iombe, mwambie Roho Mtakatifu ninaomba nisaidie nielewe hili neno, wewe ndio mwalimu. Tuliachiwa na Bwana Yesu. Unapofungua Biblia kusoma, macho yako ni njia ya kwenda kabisa rohoni moja kwa moja. Kuna vifungo vitakuondokea. Kuna baraka, na utakaposoma pale nyumbani kwako au pale ulipo, kuna kuvuka kupo. Na kingine, Biblia za kwenye simu nimegundua, kwa sababu huwa tunatumia saa nyingine wakati wa kuhubiri ili tusicheleweshe ujumbe, ninagundua tafsiri huwa zinakuwa zinatofautiana kidogo. Kwa hiyo jitahidi, kama ni ya Kiingereza nunua King James, kama ni ya Kiswahili tafuta Biblia ile asilia. Sasa hivi kutokana nilivyoenda nyumbani mara ya mwisho, nadhani 2019 mwishoni, kwenye maduka ya Biblia unakuta ile Biblia takatifu ile original inaanza kupotea. Wanakuuzia tu hizi versions za siku hizi kwa sababu moja au nyingine. Kwa hiyo tafuta Biblia uwe nayo zaidi ya 1, 2, 3 na watu wa nyumbani kwako. Kwa hiyo tunaposoma ili somo, tafadhali fuatisha na neno la Mungu. Unaweza karudi ukasikiliza. Kama kwa ajili ya kusave bundle unahitaji audio yake, karibu kwenye linki hii iko hapa chini ya hii video. Katika kundi letu tutaweza kukutumia audio yake ukao unasikiliza. Tuendelee sasa swali hili. Je, tuko tayari tukitwa mbele ya kiti cha hukumu? Tafadhali fungua kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10. Inasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Unajua, kuna ushuhuda nilishuhudia mtumishi wa Mungu akiongea kabisa hivi, sababu nilikuwa namuona akihubiri live, ambaye alionyeshwa maono. Alikuwaga ni hawa vijana wetu wa siku hizi ambao ni wagumu sana kupokea Kristo. Na mama yake alikuwa ameng'ang'ana, amekula agano na Mungu, anakazana kuomba. Akapata huyo kijana, akabidi Mungu atumie njia hii ili amtumikie. Akampa mzigo huu mzito. Yeye huyu kijana ilibidi aliugua, ikabidi awe kitandani muda mrefu bila majibu, bila kupona, bila nini. Japo alikuwa anaingia kanisani amerudi kanisani kwa shingo upande, kwa kulazimishwa. Ushuhuda wake huo wakati mwingine nitautoa. Alienda kule akaona watu wanaenda mbele za hukumu, watu wakifa. Alipelekwa kuzimu kwa siku kadhaa, siku mbalimbali tofauti. Watu wakienda mbele za kitu cha hukumu, Kumbe kila mtu akizaliwa ana malaika wake. Yule malaika toka tuko wadogo wanaandika kila tunachofanya, tunachosema, wanaandika mema, mabaya, mema, mabaya. Kwa sababu siku ya mwisho ukienda mbele ya kiti cha hukumu ni kama video inachezwa kila ulichokifanya. Ndio maana swali narudi, je, tupo tayari? Je, mema yetu ni mengi kuliko mabaya? Je, tunajua kwamba tunatakiwa tutubu na kuwa, ndio maana tunaambiwa tukesha tukiomba, tusije tukaingia majaribuni. Je, tunaelewa kwamba mara kadhaa, mara nyingi sana during the day tunapata tu tunaomba? Na unaomba, wengi wanafundishwa ukiwa umeshaokoka huna haja ya kutubu tena. Unatakiwa ukiomba, mtu wa Mungu, anza na kutubu. Kwa sababu tuko duniani hapa, tunaona mengi, tunakutana na mengi, tunawaza mengi. Saa nyingine unaona kitu hivi, wewe unakiwazia tofauti, umekielewa vibaya, ni dhambi tayari. Tunaona mengi, watu wanavaa sio kwa heshima. Unaangalia labda kitu kwenye mtandao, unaona kitu kisichostahili, commercial inapita hapo, tangazo, mtu hajavaa vizuri. Inatakiwa tutubu muda wote, tuwe tayari. Kwa hiyo iwapo tutaoneshwa mema yote na mabaya, tuna mkakati kila tukiamka kweli ya kutenda mema mengi kuliko mabaya. Kuna kudhania, unaweza kaona huyu mtu, mimi ningependa huyu mtu afanye kitu hiki kwa jinsi hii, au anifanyie kitu fulani, lakini hajafanya. Hujui sababu. Mimi kuna watu nawasimamia kazini, ninajua wana ufanisi tofauti, wana vipaji mbalimbali. Wengine ni rahisi kupanik, wengine wana wasiwasi, mwingine atakupigia simu mara nyingi, swali. Kuna wakati zamani nilikuwa nakwazika, sasa mbona huyu ananiinterrupt kazi zangu? Mbona huyu mpaka leo amefanya kazi miaka mingapi bado anauliza maswali yale yale? Roho wa Mungu akaniambia, wewe utakuja kukwama kwa vitu vidogo. Hawa ni binadamu. Wasapoti, wasaidie, waelewe, wasapoti where they are. Kuna mwingine huwa yeye ni mtu wa wasiwasi tu, ndio nature yake ni wasiwasi. Kwa hiyo nimejua si wahukumu, si walaumu, na wasaidia pale walipo. Kwanza si ndio kazi yangu? Ukiwa kiongozi lazima pia utasapoti watu kwa njia tofauti. Twende kwenye kipengele cha pili, nisiongee maneno mengi sana. Ukienda ukafungua waraka wa kwanza wa Petro, sura ya kwanza, mstari wa 14 mpaka 18. Tunaambiwa hivi: kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo pendeleo kwa kadri ya kazi zake, kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Yani hapa ni ujumbe wa kutosha. Yani naweza nikatoa somo kutumia mafundisho, mafungu hili tu, mafungu haya tu. Tunaambiwa tuwe watoto wa kutii, tusijifananishe na tamaa zetu za kwanza za ujinga wetu. Ujinga naozungumzia hapa ni wakati ambapo kabla tujaokoka, kabla tujamjua Kristo, kabla ambapo hatujaamua. Unajua wakati hujampokea Kristo unakuwa hujui hata kama unamhitaji. Na wakati mwingine ninasikitika kusema kwamba unakuta wengine wanapokea Kristo lakini wanabaki kwenye ile hali yao ya zamani kabla hawajamjua Kristo. Wanabakije vipi? Wanakuwa hawajafundishwa kwamba wewe umeokoka, unatakiwa usome neno kila siku. Unatakiwa ukae karibu, ushibe neno. Yaani tunavyokula sijui mara ngapi kwa siku, nategemea wewe siku ngapi unafunga katika wiki. Hivyo hivyo tushibe neno. Unatakiwa ufunge, unatakiwa uombe, unatakiwa utunze utakatifu. Anakuwa hajafundishwa. Kwa hiyo anakuwa anaenda kwenye hali zake za kwanza. Utaona mambo yake anayofanya, hajabadilika, anaenda tu kanisani, anahudhuria tu ibada. Lakini anawaza vile vile, anaongea vile vile, anatenda mambo vile vile, uvaaji ni vile vile. Hili ni somo lake tofauti. Ila anachosema hapa kwa kifupi, mtu wa Mungu, usikubali ukaendelea hata kuvaa kwako. Ulikuwa unavaa sketi iko juu ya magoti. Badilisha. Kwa sababu neno la Mungu linasema anayemwangalia mwanamke, na kwa maana hiyo anayemwangalia hata mwanaume akamtamani, nina paraphrase, manake mstari uko mbele yangu. Anayemwangalia mwanamke au mwanaume kwa tamaa, amezini naye katika mawazo. Ujue ukivaa vibaya unasababisha mtu kuzini kwa mawazo. Ukivaa nguo iliyobana, ukivaa nguo hapa kwenye matiti inaonekana, mistari matiti yako yalivyo yanaonekana, umesababisha mtu akuangalie kwa kutamani. Mwingine atasema, au ndio anasema tayari roho zao zinaanza kuwa na sugu. Anasema kwani mwalazimisha? Nimewalazimisha waniangalie, si wao wenyewe. Tayari, lakini bado uko responsible. Mtumishi wa Mungu yule aliyepewa maono, alienda kule, alioneshwa kule kuzimu. Kuna watu ambao yani wameokoka kabisa, ila mojawapo ya makosa yao walikuwa hawasomi. Yani kuna magereza tofauti kutokana na dhambi za mtu kule kuzimu. Wale wasiosoma neno. Mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, usiseme uko bize. Tafuta mbinu, tafuta namna, tafuta tano bora, lunch time, tafuta uko kwenye basi, uko wapi. Basi kama ndio uko barabarani kwenye basi, soma basi angalau Biblia kwenye simu. Kuwa na kabiblia kako kadogo, kama bado una macho mazuri, ni kijana, manake sisi wengine inabidi Biblia zenye maandishi makubwa. Soma kwenye kila ulipo, kula neno, shiba neno. Hiyo ni mifano tu. Mstari 15 unasema, bali yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu. Iweni. Hatukuambiwa mnaweza. Hatukuambiwa mnashauriwa. Kama tumeambiwa iweni watakatifu, ni amri. Na Mungu hawezi kutuambia tufanye kitu ambacho hakiwezekani. Nitakuwaje mtakatifu mimi? Yani mtu anajiita mtakatifu. Tumeambiwa hapa kwenye neno la Mungu. Ndio maana mimi napenda nikifundisha na kuambia, fungua na we mwenyewe. Hebu soma kwa macho yako. Shetani anapinga sana siku hizi za mwisho watu kusoma neno la Mungu. Kwa sababu anajua wakisoma wanafunguliwa. Yani kuna vipepo vingine na kueleza vitakuacha kwa wewe kufungua na kusoma neno la Mungu. Shetani anajua hiyo siri. Mstari 16 unasema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa maana mimi ni mtakatifu. Mungu ameshatuambia. Je, unamwamini Yesu? Je, unaliamini neno la Mungu? Je, unaamini Mungu ni mwaminifu, hawezi kusema uongo? Basi amini. Kuwa mtakatifu ni kitu ambacho kinawezekana. Sasa unajua kuna wengine tumetoka madhehebu ambayo tunaamini mtakatifu ni yule mtu ambaye yani ni perfect. Lakini kiukweli kila mtu ana work towards perfection. Asa unakuta viwango na viwango, ni hatua na hatua. Mwingine unakuta mawazo yake, wakati bado ameokoka, mawazo yake yanakuaga, yanashambuliwa sana na mawazo ya dhambi. Lakini jinsi ambavyo anatembea na Kristu, anashiba neno, yale mawazo yanapungua. Mwingine anaweza kawa anashawishika, akiona tu mtu amevaa vibaya, mwili wake unasisimka. Lakini jinsi anavyotembea na Mungu, anaangalia hivi, anakuwa kama ameona tu mti, yani gari imepita hapo barabarani. Hata hawazi, hata aweke, haimuingia hata mrohoni wala kichwani. Inategemea na levels za mtu anavyojisi anavyotembea na Mungu. Kwa hiyo kuwa mtakatifu inawezekana. Kuna vingine inabidi tubadilike. Vingine vinachelewa kutuacha, vingine vinatuacha immediately. Kitu ambacho nitakizungumzia kwa zaidi na zaidi, kwa sababu eneo hili sisi tunakoishi nchi za nje wengi hawajui. Mimi na wapendwa dada zangu wameokoka, wanampenda Kristu sana, wanamtumikia Mungu sana, lakini hawajafunguliwa eneo la mavazi. Bado wanavaa kama watu wa dunia. Wanavaa nguo fupi. Tusiwahukumu. Saa nyingine ni culture. Mwingine nywele zake, kuna utakatifu kwenye nywele pia. Tutaongea hapo kwenye video zingine. Unaona wengine tunafunika vichwa, kuna sababu. Sio kwa maana nini? Sio kwa ajili ya kushawishi tu. Ni kwa sababu Kama wewe unaomba muda mwingi, kwa wanawake tunaambiwa ni vizuri kwa umefunika kichwa. Neno la Mungu linasema hivyo. Tutasema kwenye video nyingine. Mwingine anavaa nguo dukani, tunauziwa nguo madukani. Nimegundua huko madukani tunauziwa nguo ziko tight, yani straight. Sasa inategemea jinsi Mungu alivyokuumba, unakuta mwingine nguo za vile hazikufai. Inabidi utafute nguo zinazofaa, isiwe inaonesha mwili wako. Kuna viatu vya michuchumio, hizi stileto, zina asili yake. Tunaiga watu wa dunia, tunaendelea kuvaa kama watu wa dunia. Hatujui origin ya vitu. Wengine walikuwa wanatumia krimu hizi za kulainisha ngozi, sijui. Kuna maana yake ukifanya vile. Kwa hiyo utakatifu ni hatua na hatua. Ila anza where you are. Anza na kile kinachowezekana. Kuna vitu ambavyo mimi zamani nilikuwa sidhani kama naweza nikaachana navyo. Lakini sasa hivi nimeona ni vyepesi. Hasa ninavyoona watu wanavyoitwa mbele ya kiti cha hukumu, nimeona ni vyepesi kwangu. Nimeviacha bila kushurutishwa. Kwa sababu ninataka nisije nikakosa mbingu. Kwa sababu mbingu ni ina thamani kuliko kitu chochote sasa hivi mbele zangu. Mbele ya maisha yangu. Kwa hiyo ninachosema kuwa mtakatifu inawezekana. Usikatishwe tamaa, shetani asikudanganye. Anza na wewe ulipo. Kuna mafundisho zaidi na zaidi tutayatoa kwenye hili eneo. Tuendelee mstari 17 inasema, ninasoma waraka wa kwanza wa Petro 1, niko mstari 17. Na ikiwa mwamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo pendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu na wakukaa hapa kama wageni. Tumeambiwa Mungu anahukumu bila upendeleo. Kila mtu atamhukumu. Hata jali huyu alikuwaga askofu, huyu alikuwaga ni mwinjilisti, huyu alikuwaga ni mchungaji, huyu alikuwaga ni CEO, huyu alikuwaga ni nani. Hata jali huyu ana degree ngapi, hata jali. Huyu alikuwaga sijua anasaidia yatima sana, huyu alikuwa anasaidia wajane sana. Kila mtu atahukumiwa. Atahukumiwa kwa vipi? Kwa kadri ya kazi yake. Kila mtu ana kazi hapa duniani. Kila mtu anayemwamini Kristo anayo kazi. Ndio maana ninasema mtu wa Mungu, kama ukuitwa kufundisha kama hivi tunavyofundisha wengine kwenye mitandao, kuna mtu katika maisha yako, kuna mtu ndani ya nyumba yako. Haya mafundisho hayo unayoyasikia haya, kumbuka nikwambie kitu, mimi nilionywa muda mrefu sana, nikaogopa mno. Huwezi ukapata fundisho usimfundishe mtu mwingine. Utahukumiwa kwa yule mtu ambaye anategemea wewe mfundishe. Kama una msaidizi wa nyumbani kwako na anakubali, kama anakataa labda ni bahati moja au nyingi, bahati tuseme kwa sababu moja au nyingine, labda na imani nyingine, anakuambia mimi sitaki kusikiliza neno la Mungu, basi muombe upo naye ndani. Tena inabidi umuombe sana. Kama una watoto, watu wanaishi ndani ya nyumbani kwako, una marafiki wa karibu ambao wanakuja kwako kwa ajili ya ushauri, ujue wale hili neno la Mungu unalofundishwa, usipowafundishwa yani utakuja kuulizwa. Kuna sehemu utaulizwa kwa wao kutokujua kweli. Ndio maana tunamwambia mtu akija kwetu anataka mashauri, tunamwambia tafadhali tafuta Biblia ya kitabu na tafuta daftari. Watu wengi wana uwezo wa hiyo. Kwa hiyo kazi yake, mojawapo ya kazi ni kufundisha watu wa karibu na wewe neno la Mungu. Kwa maana hiyo, si tumeambiwa tayari usiposoma neno la Mungu, kuna hukumu yake kule. Tumeambiwa neno la Mungu inasema tutalitafakari neno la Mungu usiku na mchana. Nikasema, Mungu ina maana hapa inatakiwa tusome neno la Mungu asubuhi na jioni. Na hapa katikati tukijazia ni bonus. Mimi ndio nilivyoelewa neno la Mungu. Kwa hiyo kila asubuhi najitahidi ninasoma na jioni pia ninasoma. Kazi zake za Mungu nyingine ni zipi unaweza kufanya? Hata tu ukishare video na mtu. Wengi mko kwenye WhatsApp group, wengi mko kwenye magrupu ya Facebook, magrupu ya wapi, Instagram sijui wapi. Share. Hiyo ni kazi ya Mungu umefanya. Sisi wengine tunawaomba mshare ujumbe wetu. Ukiona ujumbe fulani unamfaa mtu fulani, mtumie. Kwenye kundi wewe tuma. Unaambiwa labda ukilike na kusubscribe, YouTube itawaonesha watu wengi channel hiyo. Fanya hivyo. Bado kuna kazi za kanisani kwenu. Fagia, toa zaka, toa sadaka, muombe mchungaji, funga, ombea watumishi wa Mungu, waombea wale wenye dhambi. Unaona kabisa huyu tuko naye kanisani lakini bado anahitaji kufunguliwa. Usimtete. nenda beba mzigo, funga, omba kwa ajili yake. Hiyo ni kazi ya Mungu. So umeona ninapokuambia hapa kadri ya kazi yake, kuna njia nyingi za kumtumikia Mungu, ndio tunachosema. Umeona? Unamwona huyu ni maskini. Yaani mnaishi naye lakini unaona rohoni usije ukasaidia watu ovyo ovyo, saa nyingine ukaingia kwenye matatizo. Roho ya Mungu akuongoze. Sawa? Unajua huyu anahitaji msaada, msaidie tena kwa siri, usitangaze. Kuna njia nyingi za kufanya kazi ya Mungu. Tunaambiwa enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa hapa kama kukaa hapa kama wageni. Yaani tuishi hapa kwa hofu ya Mungu. Hofu tunayozungumzia hapa ni hofu ya Mungu. Tunajua sasa tu wageni, tunaelekea mbinguni. Tufanye maendeleo, tusome, tufanye biashara, tufanye kazi kwa bidii, tujenge nyumba kama tumeitiwa, tuna neema kujenga nyumba, tuishi maisha tu ya baraka kwa jinsi Mungu alivyotuwezesha, lakini tunaishi kwa hofu ya Mungu. Kila tunachokifanya tunakifanya kwa hofu ya Mungu. Mstari wa 18 unasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Ujue kuna mienendo, kuna tabia, kuna kawaida tulizipokea kutoka kwa baba zetu. Tumekuwa yani baba zetu wametubariki. Haijalishi umepitia ugumu wa maisha gani, mtu wa Mungu, bariki wazazi wako. Bariki wazazi wako. Wamekuleta hapa duniani, wabariki. Ila kuna baadhi ya vitu tumeona vinafanyika kwa jinsi fulani. Jifunze neno la Mungu la kutosha, ukajue hiki sio sawa. Kushiriki kwenye matambiko sio sawa. Kuna vitu fulani sio sawa. Bwana Yesu atakuelekeza. Kupiga mke sio sawa. Kumtukana mke mbele ya watoto sio sawa. Kutokuhudumia familia japo ulikuwa ukiona watu wanafanya hivyo sio sawa. Haleluya. Utaona tunaambiwa hapa tuepuke mienendo yetu tuliyorithi. Uvaaji tuliojifunza, tabia, jinsi ya mambo mengi sana ambayo sio ya kumpendeza Mungu tunaacha. Waraka wa kwanza, tamalizia na waraka wa kwanza wa Petro. Unasema, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4, mstari wa 17 na 18 unasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu itakuwaje? Mstari wa 18 anaeleza zaidi. Na wenye haki, na mwenye haki, samahani narudia, na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Huu mstari Mungu anatufundisha. Kumbuka kichwa cha habari kinasema, je, upo tayari ukiitwa mbele ya kiti cha hukumu? Naomba nijirudishie na mimi hilo swali. Je, nipo tayari? Tupo tayari tukiitwa mbele ya kiti cha hukumu? Tumeambiwa hukumu. Yaani Mungu akirudi duniani kuhukumu, wakati wa hukumu ukifika, ataanzia nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni ya ipi? Ni ya wale wanaomwamini Kristo. Ni ya wale waliomkiri Kristo. Ni ya wale waliosema wanamfuata Kristo. Inasema, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu. Sasa hii wasioitii injili ya Mungu, tusijiweke pembeni sana nao. Kwa sababu wengi wetu, tusipofuatilia kusoma maandiko, tukayaelewa, tutajikuta tuko ndani ya hukumu kwa wale wasioitii injili ya Mungu. Hii Biblia yote hii, mtumishi wa Mungu, mchungaji, mtumishi wa Mungu Elder Sims anapenda kusema, if you eat the word of God, eat the whole roll. Kula bofu zima kama ni la mkate. Inabidi tuisome, tuielewe na tuitii. Mtu asikwambie hili ni agano la kale, hili yani una maana gani unaposema agano la kale? Una maana gani? Yani Mungu amekusemesha wewe kabisa kwa uwazi kabisa kwamba hii Biblia itii kuanzia hapa mpaka hapa, huko usitii. Ndiyo maana tunaambiwa tumuombe Roho Mtakatifu tunaposoma neno la Mungu. Atuelekeze. Huwezi kusema utii mpaka kuua mabeberu, kufanya kafara zile. Kwa sababu neno la Mungu linachosema Yesu ameshakuja, yeye ndio kafara. Imetengua zile zingine zote. Lakini kuna mambo hata kwenye Agano la Kale, amri 10 za Mungu. Kuna mambo mengi sana ya kutii. Amua leo utajifunza na utamfuata Mungu. Kwa sababu tunaweza tukaitwa muda wowote mtu wa Mungu. Ndio maana wengine tutafundisha kwa kila tutakachoambiwa tutafundisha. Tutakiwa kwenye mtandao. Kwa sababu gani? Kitakuwepo huko hata miaka mingapi kama Yesu bado akiwa bado hajarudi. Unataka ukiitwa mbele ya kiti cha hukumu usiwe kuna swali lolote lile, sehemu yote ile ambayo haujaitimiza. Mstari wa 18 umeshasema, na mwenye haki akiokoka kwa shida. Asikudanganye mtu yoyote kwamba kwa Yesu tambarare. Kwa Yesu nakubali ni tambarare kwa upande mmoja, kwamba wasiwasi, hofu, kutokuamini, kutokuwa na kujiamini kuhusu kesho yako. Kutokuwa na kujielewa tukipitia magumu. Kwa sababu majaribu hapa duniani, lazima upitie majaribu hapa duniani. Kama uko kweli upande wa Yesu Kristo, lazima magumu utapitia. Utambarare upo pale ambapo unakuwa na amani isiyoweza kuelezeka. Ukijua kwamba mambo yote huwa ni kwa ajili, ni mema kwa ajili ya wale ambao wanamkiri na kumfuata Kristo. Neno hili liko kwenye Warumi 8:28. Linasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Unaweza ukawa umepitia kitu kigumu usichokielewa. Hivi Mungu kwa nini napitia kitu kama hiki? Hivi Mungu kwa nini hichi kitu kimenikuta mimi? Mbona ninakufuata, ninakuamini, mbona nimekuomba sana, nimekuomba, nimekutegemea, mbona yamekuwa hivi? Kumbuka yote. Mengi, hizo ndio siri za mbinguni, mengi hatutaelewa hapa duniani. Lakini ninachokusii katika magumu, usimlalamikie Mungu, mkiri Kristo, mtumikie Kristo. Kwa sababu tutaitwa mbele ya kiti cha hukumu. Na tukiitwa mbele ya kiti cha hukumu, tutahukumiwa kutumia hili neno la Mungu. Kweli yake. Haleluya. Niseme kitu kingine hapa. Usije ukakwama katika safari yako kwenda mbinguni kwa kuangalia watu waliokuzunguka, waumini wenzako. Hizi ni siku za mwisho, mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu. Kuna makanisa ambayo bado hayajafunguliwa kweli. Kuna makanisa ambayo bado hawajaipokea kweli. Na wanamkiri Kristo na mchungaji anafanya miujiza. Iyo ujue, hizi ni siku za mwisho. Ndio maana tunarudi pale pale. Chukua neno la Mungu, kaa, tumia muda wako na neno la Mungu. Tafuta watumishi ambao wanahubiri neno la Mungu lisilochakachuliwa. Wakufundishe, usome, uelewe. Na ulielewe vipi? Based on, kutokana na jinsi wewe hapo ulipo katika safari yako na Bwana Yesu. Tunaweza tukasoma mimi na wewe tukausoma mstari mmoja, lakini kutokana na safari zetu tofauti na Bwana Yesu, mimi naweza nikawa labda niko nyuma yako. Labda mimi katika uelewa wangu wa neno bado niko nyuma. Usidhanie mimi kwa sababu ninafundisha mimi ndio najua kila kitu. Ndio maana tunaambiwa Roho Mtakatifu atufundishe. Sasa ukisoma neno utaangalia, Roho Mungu imetuambiaje? Hili kanisa wanaruhusu mivaaji isiyokuwa na heshima. Neno la Mungu linasema nini? Hili kanisa niendelee kuwa hapa au nitafute kanisa wanalojali wokovu? Hili kanisa nikiendelea kukaa hapa itakuwaje? Ushuhuda mwingine hapa nimeukumbuka. Yule mtumishi wa Mungu aliyeonyeshwa yale maono, alikuta sehemu kuna wale wachungaji wale ambao wanaona labda nikifundisha mafundisho fulani nitawakwaza watu. Kwa hiyo wanaacha tu dhambi zinakuwa zikemewi. Hawafundishi watu vizuri kutunza utakatifu, na kueleza wale watumishi wanazuiliwa Kuna mahali wengi wao, sisemi wote, manake Mungu anavyohukumu mimi sitakaa nijue anahukumu kupitia vigezo gani. Ila watumishi wa hivyo wanakuepo mahali ukipita ulikuwa muumini wake, unaitwa, huyo alikuwa muumini wangu huyo. Huyo alikuwa na mimi kanisa langu. Unaitwa. Njoo upande huu. Yeye hapo kazuiliwa na mapepo hapo anateseka. Kwa hiyo tujichunge sana katika kusafari hii ya kuwa tayari kuwa mbele ya kiti cha hukumu. Tupo kanisa gani? Tupo. Kumbuka, dhehebu halimpeleki mtu mbinguni hata siku moja. Sio Assemblies, sio Pentekoste, sio sijui, kuna madhehebu mengi, sio dhehebu lolote, dhehebu halimpeleki mtu mbinguni. Ndio maana kwenye Biblia tunaambiwa wale watakaoingia ni wale walioitii Injili. Wale waliofuata neno la Mungu ndio wataingia mbinguni. Sasa vizuri tukiwa na makanisa, kwa sababu tunatakiwa tuwe na ushirika na watakatifu. Kuna mashirika, makanisa siku hizi. Kanisa ni vizuri kabisa, kama uko kwenye nchi ambayo unaingia kwenye ibada, nenda kwenye ibada. Lakini tafuta uwe na ushirika fulani. Unaweza kuwa kwenye ushirika zaidi ya mmoja. Labda kuna kundi la maombi ambao wako serious. Manake makundi mengine sio serious. Tafuta kutembea na Bwana Yesu kwa ukaribu, ukitunza utakatifu, ukitunza roho yako, ukitunza akili yako. Mpende Bwana Mungu kwa akili yako yote na nguvu zako zote siku hizi za mwisho, kwa sababu wakati wote ule kila mtu anaweza akaitwa mbele ya kiti cha hukumu. Huo ndio ujumbe nilikuwa nataka kushirikiana nasi siku ya leo, kwa maana hata mimi hilo swali nimekuwa nikiulizwa sana na natahadharishwa niwe makini, na nimetahadharishwa nifundishe watu wa Mungu wale ambao wanatusikiliza. Bwana Yesu akubariki. Tafadhali ujumbe huu ukiona kuna mtu utamfaa, unaweza ukashare naye na unaweza ukasubscribe kwenye channel yetu, ili mtandao wa YouTube uweze kuwaonesha watu wengi zaidi ujumbe kama huu. Ubarikiwe, na kwenye linki hapa chini unakaribishwa kwa kundi letu. Kuna kundi la Telegram na la WhatsApp, na kuna linki ambayo inasema kwa mashauri, kama unahitaji ushauri. Kuna linki ambayo ni private. Ukija hapo unasema tu mimi nimekuja kwa ajili ninahitaji ushauri wa huduma. Usiseme zaidi ya hapo, usiseme shida yako. Wewe tutakuja inbox kuhifadhi faragha yako. Tutakuja inbox kukusikiliza. Hilo kundi la kupokea mashauri, mle ni wahudumu tu. Tukija inbox tunakutoa kwenye lile kundi la kuomba mashauri, kulinda faragha yako ili mtu yote asijue hata kama ulikuja kwetu kuomba ushauri au huduma. Lakini kuna kundi la watu wengine linasema Friends and Supporters of JRRM, Jesus Reigns Restoration Ministries. Huko tunaweka mafundisho mbalimbali. Hasa kundi letu la Telegram tuna mafundisho mengi, hata ya watu ambao wanafundisha mambo ya kiroho, mambo ya spiritual warfare, mambo ya mengi, mambo kujifunza neno la Mungu, kutunza utakatifu, kusoma Biblia. Humo utaweza kupata mafundisho kama hayo. Ubarikiwe sana, na tutakutana tena kwenye ujumbe ufuatao. Asante sana.